Tiki TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Hili ni kongamano muhimu sana kwa nchi yetu na ni fursa adhimu ambayo tumeipata, kwa sababu kwa kipindi hiki cha wiki nzima na mpaka wiki hii tunavyoendelea, tumeona kwamba kuna mambo muhimu sana ambayo sisi kama Tanzania tunapaswa kujifunza, lakini vile vile tunapaswa kuboresha pale ambapo tunafanya. Ni mkutano ambao unahudhuriwa na nchi tofauti tofauti, na kwamba unafanyika hapa kwetu ni faida kubwa, lakini vile vile as a workshop, maswala ambayo yanaongelewa, mada ambazo zinawasilishwa ni muhimu sana, hasa ukizingatia tuko kwenye dhana za uchumi wa blue, ambapo bahari inajieleza yenyewe faida zilizopo hapo. Lakini pia sio bahari tu tunapozungumzia uchumi wa blue, hata kwenye maji ya ndani, maziwa na mito pia kuna mambo ya kuboresha, kuhusiana na mambo ya utalii, kuhusiana na mambo ya uvuvi, kuhusiana na mambo ya ulinzi na usalama kwa vyombo vyetu vya bahari, ambapo ndio jambo kubwa ambalo sisi tasa kitunalisimamia. Lakini vile vile na hata uwepo wa wataalamu na kwenda kwenda na wakati na sera za kitaifa, za kimataifa, na sisi Tanzania kama nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa pia tusibaki nyuma. Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu.